George Kamau ndiye mshindi wa juma hili wa mchezo wa shikisha milii na Euros kwenye shabiki.com. Kamau anakuwa mshindi wa pili akijishindia shilingi 250,000, huku michuano ya Euro 2024 ikiingia duru ya robo finali. Kuna shilingi milioni moja za kushindaniwa, huku shilingi 250,000 zikishindaniwa kila wiki na shilingi 50,000 kila siku. Kamau anasema fedha hizo zitamsaidia pakubwa katika mpango wake wa kumiliki makao yatakayomfaidi yeye na familia yake. Wakati huo, Anne Chepnoen, mwalimu wa shule ya upili mjini Kitale huko Trans Nzoia, amejishindia shilingi milioni 1.2 kwenye shabiki Avieta. Ile pesa nilishiriki naye, nilishiriki na pesa kidogo sana. Shilingi 49 peke yake. Na ilikuwa ya kwanza. Ule nimeambia bibi, lakini hakuamini. Na ninangojea utaniona kwa TV leo jioni. Kuna shamba yangu, yani sina document, na nilikuwa na hitaji kama kitu kama 1200 ndio nilishukua title hapa Loiro. Sasa nimeona sasa pesa, yani hiyo pesa itanisaidia kwenda kuchukua title, sasa niwe na pahali yangu ya kuishi.